Natumai usalama salmin popote ulipo jioni ya leo. Karibu katika mwingine utabiri wa hali ya hewa. Naitwa Mari Yambo. Wakati maeneo mengi yatakuwa kishuhudia hali ya ukavu humu nchini usiku wa leo, baadhi ya maeneo hapa Nairobi sehemu za kati na magharibi mwa nchi tarajie kuwepo kwa hali ya mvua. Kesho asubuhi kutakuwa na hali ya mawingu hapa Nairobi itakayopisha vipindi vya jua sawia na sehemu za Machakos, Makindu, Kitui. Kanda pwani tutaanza siku kwa hali ya mawingu na vipindi vya jua, japo kuna uwezekano wa manyunyu ya mvua hususan katika sehemu za Malindi na Mombasa. Kaskazini mashariki mwa nchi, sehemu za Garissa, Wajia na viungani mwake kutakuwa na vipindi vya jua sawia na sehemu za Lodwa, Samburu na viungani mwake. Japo katika maeneo ya Lodwa tutarajie kuwepo kwa manyunyu ya mvua vile vile sawia na sehemu za Machakos. Katika sehemu za magharibi mwa nchi hususan maeneo ya Kitale na Kakamega, tukifikia sehemu za Eldoret na Kisii, vile vile tutarajie mvua katika maeneo machache itakayopisha vipindi vya jua. Mchana utakuwa wenye vipindi vya jua vile vile katika maeneo mengi zikiwemo sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi, maeneo ya Wajia, Garissa hadi katika sehemu za ukanda pwani, japo katika sehemu za Mombasa na Malindi pia kuna uwezekano wa manyunyu ya mvua. Hapa Nairobi japo kutakuwa na hali ya mawingu, pia tutarajie uwezekano wa manyunyu ya mvua katika maeneo machache sawia na sehemu za Nyeri na Meru. Magharibi mwa nchi, sehemu za Kitale, Kakamega hadi katika sehemu za Kisii, Eldoret na Nakuru pia kuna uwezekano wa mvua katika maeneo kadhaa itakaandamana na ngurumo za radi. Viwango vya joto vitafikia nyuzi 24 hapa Nairobi, 34 katika sehemu za Garissa, 36 katika maeneo ya Mandera. Na basi kwa hayo machache natamatisha utabiri wa hali ya hewa. Tupate sasa hali itakavyokuwa katika maeneo mengine duniani. Alamsiki.